Igwe. Wakanielezea shida ingine ambayo hii shida mimi mwenyewe nilishindwa kutatua hadi nikasema acha tu nitumalizie kwa mfalme. Mfalme mwenyewe aenda atatue hiyo kesi. Okay. Eh. Ndio hawa naweza kuelezea hiyo shida yao. Ona Igwe. Huyu ni kijana wangu. Na huyu ni chief. Mimi kuna bibi nataka nioe. Lakini huyu kijana wangu na chief wanakuja chief wanataka mbona niingilie mapenzi yetu sisi na mimi nataka nioe. Huyu ni chief huyu. Una hii kera yake hii. Bibi ni wako ama ni wachiku? Ni wangu mimi. Wako? Yes. Kijana wako anapatika na japo? Sasa yeye anataka kufukuli. Anajiona ni mtoto mdogo lakini anataka kupigana na babake. Ana adabu. Igwe. Igwe huyu hapa ni babangu. Huyu ni chief. Mimi nilikuwa nimepanga kuoa. Babangu akaniambia nilete bibi nyumbani. Kuleta bibi nyumbani. Babangu akageukia bibi yangu. Anataka kuwa bibi yangu. Tukasema tuende kwa chief atusaidie. Chief badala ya kutusaidia, yeye pia akataka bibi yangu.
Kwa hiyo hao watu wawili wanataka kuoa bibi yako. Huyu sasa pia na huyu. Eh. Mimi ndio nanyang'anywa bibi. Sasa mimi ndio nanyang'anywa bibi. Igwe. Mimi niliona huyo msichana hao watu hawataweza kumtunza. Mimi nikaamua kama mimi kiongozi. Acha mimi nimchukue kwa sababu hawa taribu mtoto wenyewe. Na hii ni heshima mbaya. Pana igwe angalia. Angalia hii kiara hii na hii vinyalaka. Na leo mtoto kama huyo kweli. Huyu ni kijana wangu mtoto mdogo. Mimi nimesomesha yeye. Huyo ni mke wangu mimi. Ni mtoto mnaongelea ama ni mwanamke? Ni mwanamke. Huyu ni kijana mdogo huyu. Igwe. Hebu waulize kama huyo msichana anawapenda wao. Sasa mnataka kunyang'anya huyo kijana. Sio tumnyang'anyi. Huyu ni mtoto mdogo, ni mtoto wangu. Huyo msichana ni mkubwa sana kwake, hawezi muoa yeye. Ezaona huyo msichana. Ai na shida wewe iko utamuona. Yes, wamuite sasa hii akuja. Sio muite juu wewe ni swendu unataka huko na wewe mpigie simu. Sio ni kwa mfalme. Wewe mpigie simu. Eh, kijana. Kwa mfalme. Eh, mpigie simu. Hello. Ni aje baby? Nilikuwa nataka ufike hivi kwa pale. Sijui kwa nini nataka kwa kuongea video. Kwa sababu ile kesi ilikuwa kwa kiu. Ni site kwa tu kwa dada site hapo kwa. Kifika unifikie. Ana mwenye na subizi wana na pangalia amepiga mkono kwa mfuko mbele ya mfalme. Wewe mzee anaji. Sasa wewe ndio mwenye bibi. Atakupigia leo. Eh, leo. Unaona ni msaada na ngono. Mbona mimi niatia sana kukuja mkipishana kwa mwanamke mkiwa watatu. Sasa kwanza wewe chief. Heshima mbaya sana kusikia unataka kunyamanyana. Yes, yes. Ongea mbele ya king. Hiyo kwanza nikupiga fine. Ni kubwa sana. Na dada unaitwa nani? Naitwa Berry. Berry. Hapa ni mfano. Na wewe kuanzia leo ndio mkono. Eh? Ndio. Kwa mfalme? Ah, kwa mfalme. Hey, iwezekani hiyo? Iwezekani? Bali na akiongea, ongea. Ah, haiwezekani. That's. Iwezekani. Ai, iwezekani. Yeah. Hapana. Ai, ai. Haiwezekani. Nini kunyanyasa? Ah, hii haiwezekani. Toa watu. Ai, hapana bwana. Hapana bwana, haiwezekani bwana. Hey bwana. Naiona chifu. Bwana bwana. Ai bwana. Ai. Hey hey. Sawa. Bwana mwambie leo. Eh. Bebe unabaki. Bebe atakubali. Please. Eh.